Ndugu wapendwa, tunakwenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Na tunakwenda kuwa tena kwenye Asifiwe TV kama kawaida yetu kila siku. Na katika Sunday ya leo tunakwenda kuwa na mgeni rasmi ambaye amekwenda kututembelea. Na ni kile kipindi kia maswala kutoka kwenu nyinyi wasikilizaji. Po, tutakwenda kwanza kumkaribisha kwanza mgeni, tunasema tena karibu kwenye mitandao yetu ya Asifiwe TV. Na Mungu azidi kukubariki tena. Sasa akubariki sana. Yaani utakwenda tena kuwajulisha watu, wapatie jina yako, waambie wewe ni nani. Mimi jina langu wanaitwa Jean-Pierre Mwamba. Naisha Houston, Texas. Niko na papa Molonda na nafurahi sana kufika hapa na nita leo ananikaribisha kumezo Asifiwe. Hii ni TV mwa kubwa sana hapa Houston. Hakuna TV kama hii, na mimi nashukuru Mungu sana na mnapika asante sana kwa upamo Londa. Amen. Ni kwanza mnakwenda kusikia jina ya ndugu wetu ni Jean-Pierre Mwamba. Na kama vile tumekwenda tena kukualika kwenye Asifiwe TV, tunakwenda kuzungumzia ni swala kutoka kwa wasikilizaji. Wanauliza kwa nini katika community wa Kongomani tunakwenda kukosa upendo? Kwa ile kitu na mimi kinanigusaka sana kuroho. Jo hapa Houston tuna wakongomani mwingi sana. Sasa huko kitu kimoya kile tutest tuna kifixi. Mbele kia kwanza ni ignorance. Inabidi to fight against ignorance. Jo ya bote watu tupendani. Jo kupendana tunapendana. Sasa kuna kitu kimoja na hiyo jealous na ignorance kiko fasi moja. Inabidi tunaikala chini, tunajua ni kinini kile tutest tuna fix juu ya tuweke community pamoja, tukue kama watu wengine. Yeah, watu wanauliza na wakisema, seme wakitembelea kwenye community zingine, like Nigerians. Wakienda kwenye wa Nigeria, wanakutana kweli watu wameendelea na wanaishi katika upendo. Wakitembelea kwenye community ya Warundi, wanakuta Warundi na wenyewe pia wameendelea na wanaishi katika umoja. Wakienda kwenye community ya Machina, wanakutana watu kule wameendelea na wanaishi katika umoja. Sasa ni nini inafanya kusema shie bakongomani na shie tushindwe kuungana pamoja na tuonyeshe ile alama za upendo kati yetu? Kwa ile kitu, unaona Warundi wa Nigeria weko pamoja, wanasikilizana jo aona na jealous. Na siye wakongomani, kama tunakuwa pamoja, utaona kutakuwa watu wengine, watakuja pale, ashakuvala nani, anavala nkochi yake, kilatoki yake, nini, anafika pale na kuwa mambo ya sapaloji. Unaona? Na ilo kitu wakistendeka simu. Unaona wa Nigeria watakuja pale, anataka ashakuvaa, atekaa chini, wanaongea vizuri, hawastaonesha mwenzake vivile sapoloji, hakuna ile kitu. Wataongea vizuri, wanafanya vao nani programu yao mzuri, na wanaisha, wanasikilizana, wanatoka. Sasa sio wakongomani, hauna kitu kumfuko, unatumika kazi moja, mea utafika pala sima unie mwenzako. Sasa kule kuonea mwenzako, utenda na grupu wapi. Marake kama ninamwelewa ndugu Jean-Pierre Mwamba vizuri, anasema kati yetu sisi wakongomani, kuna wale wanapenda kugandamiza wengine. Amen. Na wakati unapenda kugandamiza wenzako, hapo ndio mwanzo wa chanjo cha kusema hawata kukubaliana wenyewe pia. Siku moja nakumbuka hapa Houston, watu wakakubaliana kusema kama kulingana na hali ya siasa gisi inaendelea huko Kongo, aseme tuende kumaandamano. Kweli watu walienda kusema tutembee na sisi kama vile nchi zingine wanatembea kwa kupiganishia amani katika Kongo. Sasa lakini fika huko, jambo la kushangaza, wale watu waligombana wenyewe kwa wenyewe. Wamoja wakaanza, bino Waswahili. Mengine wakakuwa, bino Walingala. Ile maandamano ikaishia katika fujo na watu wakarudi. Sasa unaweza pala ushauri gani kuhusu hali kama vile hizo? Kwa ile inabidi tukue saa watu wengine. Tukue saa watogo. Unaona watogo? Watogo wana matribu nyingi. Sasa pale walienda kukombanisha juu ya kutosha weo president wa kwao. Hawakwende na kila mtu na tribe yake. Walenda tribe moja ya nini, sio wote tuko watogole. Jo walifika pale na mission yao ilikomplish. Sasa shi wa kongomani, aises kukomplish. Jo tafika pale, Mswahili. Mwenye Rwanda. Wanaongea hivi, anaongea nini. Sasa, uko nakata mwenzako nguvu. Kama unaongea vile, Mswahili, Mkasai, Munini, unamkata nguvu. Nataka majua kwa Samson ya kupika huyo mtu. Aises kupika tena. Jo usha kumkata nguvu ya kumwambia nini ana mwenye ichi ni Mkasai au ni mwenye Rwanda.
unaona jo kikibaya cha wakongomani kile. Ya, kama vile tunavyoongelea tuko tena kwenye Asifiwe TV, tunakwenda kuongelea masuala na kutoka kwenu nyinyi wasikilizaji. Na ninakwenda kumuuliza tena ndugu Jean Mwamba. Ndugu mmoja msikilizaji akasema ukikutana na friend Jean Mwamba umuulize kwa nini katika community wa Kongomani wakati mtu anaanza project fulani pahali wa Kongomani wa msupport wa Kongomani tena ndio wanampiga vita. Jealous. Hawapendake kuona mtu anaendelea. Jo kwa mwanzo ukumbuka hiyo neno yangu nisema ignorance. Ndio nimekumbuka. Hawapendake mtu kuendelea. Njo kama wanaona mtu anaendelea inakuwa shida. Unaona kama kwa leo kuna watu wengi tutoka Afrika tulikuta hapa watu wengi wako nafanya tax return service. Na hiyo tax return service hakuna waranjika kwa government ya Amerika asema hii tax return ni mtu fulani ndio atafanya mtu fulani. Hiyo ni kweli unaongelea hapa. Unaona. Kuna ile ni opportunity ya mtu wote. Ni mlango umefunguliwa kwa kila mwenye uwezo na kila mwenye nguvu zake anaweza kufanya hiyo kazi. Sawa na ni knowledge ya mtu. Kuna watu wengine hawaende kushule na wana knowledge ya kufanya kitu kupita ule anaenda kushule. Exactly. Unaona? Hiyo tax return kwa leo kwa hivyo unasikia inaleta fujo. Ni pamoja na project ya store. Ukifungua project ya store kama wa Nigeria wezetu wanafungua ma project yao. Ya ma store wanafungula nini. Unaona watu wanaenda kwa support. Wanaenda kununua cash. Sasa we mkongomani kama unanunua kia kwako. Unafungula kia kwako. Mkongomani mwenzako asitakuwa na cash. Atakuwa na mandeni. Anapenda kujaribu. Na utampacha ndeni pa kurusha hiyo ndeni nia inakuwa magari mwaya nguvu sana. Oh ule anaroneshaka. Au ule tutamwona business yake kule nenda. Ni wewe Mungu au wewe unampacha pesa ya kufungula nayo nani? Hapo sasa. Yeah, ni kusema na hiyo swala unatoka kujibia kuongelea hata mtu mwingine akanambia. Aseme mara nyingi sana sisi wa Kongomani tuna tabia mbaya. Na tabia yetu ni kusema wakati ndugu mkongomani anauza vitu tunaenda kwanza kununua kwa ma Nigeria, kwa ma China, tunapeleka pesa huko. Lakini wakati unakuja kwa ndugu yako mkongomani, hapo njoo unapenda ukuje ukamate deni. Na tukitizama baadhi ya watu ambao wameingia katika magomvi na ambao wanaongea vibaya juu ya wengine, wengi wao ni walikamata deni za watu anashindwa kulipa, wakati anashindwa kulipa hiyo deni, mwenye amempatia deni akimdai huyo anakuwa ni mtu mbaya. Kama njoo tabia unayo hiyo ndugu, tunaweza kukushauri kama ni vema zile pesa ambazo unazopeleka kwenda kusupport community zingine uzilete kwa ndugu yako. Ukienda kwa China huko, China hata kupatia deni. Hakujui hata kupatia deni. Yeah. Lakini wakati unakuja kwa ndugu yako mkongomani unapenda upewe deni, na wakati unashindwa kulipa hiyo deni unatafuta kuigeuza kuwa magomvi na vita pia. Kweli hiyo. Yeah. Sasa kwa hiyo na mimi mtezi nasema hiyo swali. Hiyo swali shewa kongomani ni tabia mbaya sana, na hiyo tabia hiyo kama unaendelea na hiyo tabia hiyo, na Mungu akifike, Yesu akifike leo uko na hiyo tabia. Rafiki yangu, ndugu wangu, utabakia na hiyo tabia. Jo hiyo tabia hiyo ni tabia mbaya sana. Inabidi kila mtu analeka kwa fasi yake na anajua sema hapa kwa hii nchi tuko ni nchi ya ugeni. Haina Afrika huko. Kila mtu analamka asubuhi anaenda kutumika kazi yake, anafungua kitu chake juu a survive na familia yake. Sasa wewe kama una hiyo tabia na kuomba ubadiliki. Mwenzako kama anafanya kitu kizuri unampikia mikono. Jo unajua kesho na wewe Mungu atakupachia na wewe tutakupikia mikono. Mikono na wepi? Ya, ni hivyo. Lakini tukianza tena gombana, kupigana shie peke kwa shie peke, kukanyangana tena hapo hatutaendelea. Hiyo ni problem. Jo watu wa mingi watatucheka sema jo pale Kongo aendeke fast. Unaona? Inabidi unapikia mwenzako mikono na wewe kesho tutakupikia mikono. Ya, mtu mmoja kanambia hivi, aseme tunajua kama utakutanana na ndugu Jampi. Sasa umuulize hivi. Ye, tumesikia kama umekuwa mchezaji katika timu ya Kongo hapa. Muna timu ambayo ulikuwa unachezea ndani. Captain tena. Sasa captain, ni kitu gani kimesababisha timu hiyo imeshindwa kuendelea mbele? Ignorance. Jo kitu kinaendelea kwenye timu yetu. Jo kwenye timu yetu. Kuko vitu vingi, atusikilizani. Hakuna practice, huyu analeta vitu vyake, huyu analeta vitu vyake. Pashi kubieka pamoja, tupange kitu kimoja, hakuna. Kila mtu ana vitu vyake. Sasa kwa hiyo timu itendelea wapi? Hakuna kitu itendelele.
Na wengine akasema kama kuna watu wengine walikuwa wakionolewa hata kama anajua kucheza vizuri lakini watamuacha juu yeye ni wa kushoto na kuume hiyo yote inaonyesha kama hapakuwa upendo hata katika timu hiyo pia. Ah, upendo ulikuwa. Sasa unajua watu wengine wana kichwa ngumu. Shiwe kama mkichwa mwao mko maibu. Utawambia kitu fulani yeye atakibadilisha mkitu kingine. Unajua kwa sasa hivi tulipenda tupumuzike kidogo na tuko na chunga tuone kama tutezi tunafungua tena timu nyingine tuone kama tutezi tunaifixi kwa hiyo ma problem hiyo tulipatikana kwenye hiyo timu nyingine. Sasa ndugu Shampi, kabla sijakuacha nikiwaza inaweza kuwa ni swala ya kwangu ya mwisho. Kwa wakati tunapotembea katika Houston tunaona community zingine zinakutanana, wana siku wanakutanana, wana kamati zao. Sasa kwenye community ya wakongomani hapa Houston na nyinyi mna kamati pia? Siasikia ka komiti. Jo, najua kila mtu alijaribu kupanga makomiti. Sasa hiyo komiti hiyo sikuyoni. Wa mingi walijaribu kupanga. Me, wakongomani hawana na komiti. Komiti wa wakongomani tu ni makelele tu. Oh, kutuna komiti, tutakutana ufashi fulani. Nataka mnakutana kule, hakuna kitu kia kawaida kile wanaongee. Na kwa kikawaida tuna wa president wangapi wa wakongomani hapa Houston? Ah, wa president ya. Tutesituko hata kila mtu wa Houston, yule anaishi Houston ni president. Joka tulikuwa na president kama tuko na community kubwa sana. Jo kila mtu ni president. Kama mko wa president uteni mu community. Hiyo community tenda wapi? Haisenda fashion. Jo kila mtu ni kabila, ni Obama, ni Trump. Sasa kama Obama teza naonea Trump au kabila taonea Kagame, hakuna. Jo buba wa kongomani wa Houston. Ya, tunakwenda tena kukushukuru kwa kuitika tena wito wetu na kuja tena kwenye Asifiwe TV na tunaamini kama kwa vipindi vingine ambavyo vinavyofuata tutakualika tena ili utoe tena maono yako kwa wale watu wanaotufuata hapo Australia, tuna watu wanatufuata Canada, tuna watu wanatufuata UK, tuna watu wanatufuata hata katika states zote za Marekani hapa. Kabla hatujaachana unaweza ukasalimu hata watu wawili? Ah, kwa mimi hapa nafurahi sana. Mbele ya kwanza nasalimu Papa Mulonda, ni mkubwa wangu na mheshimiwa sana, mtu mwa wa heshima hapa Houston na anasaidia watu wengi hapa Houston. Kwa wale watu wote wale wamjua Papa Mulonda na wale wote wale wanamsemaka vibaya, kajenu mtalukula sickness moyo iko ya jare au nini, jo Papa Mulonda anasaidia watu wengi sana hapa Houston. Unaona, sasa inabidi mnaleka pafashi yenu na yeye mnamwacha fasi. Na yeye ni mtu anabida vile mko napumzika na yeye anapumzika. Na kia kwanza anasalimia mama Rosie, ni mamangu sana, ananikomesha kutoka mtoto paka na hapa. Jo baba yangu, jo mama yangu. Wanasema nani kama mama? Mama yangu, jo baba yangu, jo mama yangu, hakuna mwingine. Wa sister wangu wote na wasalimia mke wangu Genevieve na msalimia kila mtu na msalimia. Na Mungu ambariki. Amen. Na Mungu akwenda kubariki tena ndugu Fresh MP. Ya, kama vile tulivyoongelea tunakwenda kwa kwenye mitambo ya Asifiwe TV. Na ingawa kama una maono ya kuzungumzia katika swala letu kusema kwa nini sisi wakongomani tunakosa upendo, unaweza ukapiga simu kwenye namba ambayo inayopita hapo chini na tutakuita tena ili upane tena maono yako. Na kabla tujakwenda kukomea na kipindi chetu, nakwenda kwanza kumsalimu mke wangu ninayempenda sana. Yeye anaitwa ni Mami Kalonji, hakiwa nyumbani hapo. Mungu azidi kukubariki. Ninakwenda pia kusalimu mchungaji wangu Pastor Andre Shango. Yeye ndiye mchungaji wa kanisa la IMPG hapa Houston, Texas. Ninakwenda pia tena kumsalimu mzee wangu ninayempenda sana, naye pia ni Pastor Toto Alimasi, anakuwa kwenye Sepak Houston hapa Texas. Ninakwenda pia kusalimu Pastor Jeremy, naye pia ni mchungaji katika kanisa la kwetu la IMPG. Ninakwenda pia kuwasalimu wote tunaoshiriki nao pamoja katika kanisa la IMPG. Maombi yangu na hitaji yangu ni kusema Mungu azidi kuwabariki.